Yapo ni 51 inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Decoded Season 2, twende sambamba zaidi. Aletwa na bwana Gao, Master Gao. Chicha. Master. Sumi ndanga. Kesho. Njoo alika jori. Utondoka hapa. Divana. Nakupeleka sehemu nyingine tofauti. Acha. Ila utaweza kuondoka na heshima yote. Niliona nije nakuweza kukuambia ile swala ikiwa ni kama kweli. Ila kama ukianguka unapaswa kuelewa unataka kuweza kuamka tena. Ikiwa umetokea kwenye party ya 701, usije ukaweza kusahau roho za 701. Popote unapokwenda usije ukaweza kuwarudishia aibu 701. Ndio. Kwa sauti. Shi. Ndio. Chacho tele. Ivo sawa. Hayo shimu yacho. Una chochote unahitaji? Anasema kabla ya kuondoka. Ushanzaichika. Naomba nimtembelee Rong Jinzen kwa mara ya mwisho. Mambo yapo kwenye wodi, ni usiku. Bado ni hadisi ya Rong Jinzen anaitoa. Jamali bili kuweza kuacha mavazi ya jeshi. Kwa hiyo anamishwa na peleka sehemu nyingine ambayo si hatujui. Ndio adhabu iliweza kumkuta ijulikani ya muda gani. Ni kazi aliyopenda na kuiheshimu sana. Akaja huku pando pili kwenye vile visanduku vya usia. Kubeba kila kilichokuwa chake. Maana kila mission ni lazima kuweza kuandika usia kwa mpendaye. Basha zote hizi hapa. Machozi yanamtoka tu.
ndoto zake zinafeli. Chishishi. Anasema hizi barua. Na kutenda sundo. Ingilikuwa ni jambo zuri kama zote zingetumwa kwa mama yake. Ule usiku nileweza kuamka. Ndio siku Quinlong anaondoka 701. Niliendelea kuweza kumsubiria hospitali, nikijua Quinlong atakuja na kuweza kuniona japo aweze kusema kweli kwangu. Lakini hakufanya hivyo. Alimtuma Masagao aweze kuniambia kwamba kuamka kwangu mimi ndio ilikuwepo ni wishes ya mwisho yeye kuweza kuwepo ndani ya 701. Naelewa kwa nini alisema wishes kwangu, na mimi pia namuelewa yeye. Alipata adhabu ya mwaka mmoja, na pia vile vile kazi yake ilibadilika. Alipelekwa kituo cha polisi cha Ninzou akiwa ni askari polisi wa kawaida kabisa, si kuwa na cheo. Sikutegemea kwamba kukutana kwetu baadaye ingeweza kuwa ni tofauti kabisa. Kiwapo babako anapata simu, ndio halo. Kwenye ofisi ya mawasiliano. Mengu hapa. Kuni mwaka mmoja umepita. Jema sasa hivi ni polisi. Msage. Mengu. Kuna tatizo hapa. Msage. Hey, Mengu. Msage. Wewe unaitwa. Kumbe ilikuwa amelala. Kuna mambo yapo sawa hapa. Kuna taarifa hapa za siri. Ikabidi kuweza kuzinasa kwa sababu kama kodi wameshaweza kuikaki, na maana kwamba hata kama ni adui anataka kuweza kutoa siri yote, wao ni rahisi kuweza kunasa. Kwa sababu kila kitu atakuwa anafahamu. Kwa mipango yote ya adui ni rahisi wao kuweza kujua, kwa sababu si inafanyika kwa zile alama za siri ama namba za siri. Zote akaziorozesha pale. Kifuatilie hizi namba, na maana kwamba itakupa maana kwamba zinazungumzia nini. Lakini babako inaonekana kama kiafya yupo fresh. Macho hayatulii. Watatuzi wa hili swala wapo. Ni decoding division. Ambapo yeye mshindi ndipo anapoweza kufanyia kazi. Yeye ndo atakayeweza kutatua kwamba hizi kodi zinamaanisha nini? Kuna siri gani ilikuwepo hapa? Muda unaandikwa pale na tarehe. Yaani hakuna kufeli. Inaonekana ni saa 1:24. Tarehe kaandikwa pale na saini. Ipeleke maeneo decoding division. Sawa. Watatatua. Inahusiana na nini? Msawe. Mengi vipi, uko salama? Endelea na kazi. Lakini haiko poa. Eli, kweli sijisiki vizuri. Unaweza ukakaa kwenye kazi mwenye binafsi naambia? Ah, wala hakuna shida. Okay. Nikutakie kazi njema. Maana nimekaa kwa muda mrefu sana, mapumziko hakuna. Sasa afya ni jambo la muhimu sana kwenye kazi kama hizi za kukaa. Binti akaanza kuitatua. Bianzi. Awaken tarehe 25 asubuhi, tarehe 27 asubuhi. 10. Saa 4:20. Leo. Namba ya treni ni 6903. Naomba tafadhali ufike kwa wakati. Kuna store ya tiketi kwenye mailbox namba 28. Uichukue hiyo tiketi. Awakena. Binti akashangaa. Ni mtu anayetafutwa kwa muda mrefu, mara kakamatwa macho. Panchini kadi. Yamako anafanyiwa majaribio. Maana macho yao ni vizuri. Hii ni tatu imekaje juu chini. Huku. Huku. Na hii. Aoni vizuri. Bado kazi anaitaka.
Ma shift yake. Aoni. Utanisamehe sisi zangu. Nahisi kuzimia, siwezi kuangalia tena. Bibi akavuta tochi. Yeye matatizo ya macho. Wewe unamkagua masikio. Anapenda masikio yake, usiyo kumwambia atakuwa kiziwi. Wewe, unafanya nini huko? Lazima niweze kufanyia check up kila mahali. Check up ya masikio. Nani kakwambia kwamba mimi nimeweza kutokea kule kwenye kikosi cha 701 niweze kuangalia masikio? Wewe mpumbavu, acha mdomo. Kelele za nini uko hospitali? Lakini lazima tuweze kuchukua vipimo vyote, inatosha. Naomba niondoke sasa hivi, nesi zangu. Sasa ni tabia gani? Okay, nisamehe kwa kuweza kuonyesha tabia mbovu kwako. Dr. Wu. 持续低烧这么久，怎么不早来看呀？ 我最近太 Hata kama unaweza kujiona kwamba unaumwa kidogo, anambia shenti. Ugonjwa kitoto kama huu hawezi kunizuia mimi kuweza kufanya kazi yangu, anambia pumbavu nini? Lakini majibu yako vipi? Sikio langu la tatizo? Meshaba. Kwa majibu yaliokuwepo hapa na ripoti, masikio yako yako vizuri wala hakuna shida kabisa. Tatizo ni macho. Hapo akapumua, asante Mungu. Ulinitisha, nikajua nakwenda kuwa kiziwi. 你不要以为现在没有问题就可以不理会. Sio kashukuru kwa sababu dalili hazionekani. Nimekwambia tatizo dogo lazikano kuweza kutatua matatizo makubwa. Cha kwanza inabidi uweze kujali afya yako, nipe mheshimiwa. Cha. Wewe nipatie tu dawa. Sina haja ya kuweza kukaa hospitali kwa siku kadhaa kwa sababu nina shift inanisubiria ndugu yangu. Antibiotic haizi kusaidia. Hii ni afya yako, inabidi uweze kuiangalia dokta na kuomba. Nahitaji kuweza kurudi kwenye shift yangu. Wewe nipe dawa tu. Itanisaidia. Na una uhakika kabisa hakuna upande wote uliweza kuathirika? Kuhisi kuzimia, labda kichwa kinauma, hilo maruerue, hamna. Una uhakika? Meo. Ndio. Najisikia vizuri kwa sasa. Haya. Hiyo ni 51. Tukutane katika sehemu 52 wiki, season 2, decoded hapa. Bye bye.